DJ Sports. Sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwana familia wa michezo, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa komenti yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya kuhusiana na taarifa mbalimbali zikimhusisha Pape Osman Sakho. Sofa tuliweza kuona kwamba ni kuhusiana na dili kubwa ambalo liliweza kutua juu ya Pape Osman Sakho, moja kati ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Nadhani tunafahamu ya kwamba Kvc Westerlo kutoka Ubelgigi ambayo inaoshiriki ligi kuu huko Ubelgigi iliweza kupeleka ofa kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo ikimhusisha Pape Osman Sakho, na hivyo tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo kwa sasa zikiwa zinaendelea juu ya mazungumzo kati ya Kvc Westerlo zidi ya mchezaji huyo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nadhani tunafahamu ya kwamba Pape Osman Sakho ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kunako klabu ya soka ya Simba. Nadhani tumeweza kuona kwamba aliweza kuisaidia Simba Sports Club katika mechi mbalimbali, lakini pia tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na taarifa hii ni kuhusiana na Simba Sports Club mara baada ya kuwa wakimya sana, hasa ni kuhusiana na ofa ambayo iliweza kutua kwa Pape Osman Sakho. Nini hasa ambacho target ya Simba Sports Club? Lakini pia tuliweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa ambayo ikimhusisha Pape Osman Sakho ni kuhusiana na kurizia kuondoka kunako klabu ya soka ya Simba na kuhitaji kwenda huko kunako wababe hao kutokea Ubelgigi. Moja kati ya usajili mkubwa sana ambao unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni mara baada ya mazungumzo kukamilika baina ya Kvc Westerlo zidi ya Simba Sports Club. Pape Osman Sakho amebakisha mkataba wa mwaka mmoja tu kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imeweza kuumiza mashabiki wengi kulikweli wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa sasa Simba wakiwa wanaendelea kuboresha kikosi chao katika nyanja tofauti tofauti. Hivyo ukitazama Pape Osman Sakho ni miongoni mwa wachezaji tegemezi na tishio kunako klabu hiyo. Hivyo Simba Sports Club inaenda kutengeneza pengo jipya endapo kama itamuuza Pape Osman Sakho kwenye klabu ya Kvc Westerlo. Na moja kati ya taarifa nyingine ni kuhusiana na Simba Sports Club juu ya leo kutambulisha wachezaji kaza wa kaza. Hivyo tutakusogezea update zote, usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem. Kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri, bye.